katika muonekano katika sehemu tofauti. Hii inaonekana kwa mbele kabisa jinsi tunavyoweza kuingia kwenye eneo la shule. Hii tumepiga kwa upande wa kushoto, tumepiga kwa upande wa kulia. Hii tukaona tuichukue kwa juu ili jengo letu lote liweze kuonekana. Kutoka hapo eneo letu kwa ujumla wake hili tunaweka 25. Fezi ya kwanza ya mradi, mategemeo Mwenyezi Mungu akijalia, tuanze na hii ambayo ni shule ya awali na msingi, ambapo katika mchanganuo wetu wa gharama tulikuwa tumeiweka mara mbili. Jumla kuu tuna gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 800 kwa mradi wote. Ila tukasema tuone kwamba tunaweza angalau tukaanzaje ili tuanze wakati maisha mengine yanaendelea. Tukisema tumeanza na ground floor tuna shilingi milioni 900 katika mradi wetu wote. Kwa hiyo tukasema tuweke angalau kwenye phase 2 ili tuone kwamba tusije tukasema tumalize kabisa, muda utakuwa umetuacha mbali, angalau tuanze. Kwa kuanza kwa phase ya kwanza malengo ni hayo, na kwa kuwa eneo letu ni kubwa kiasi cha kutosha, tulivyokaa na baraza BAKWATA mkoa pamoja na watu wa BAKWATA kata Magugu, tukawa tumeona tuweke kwenye phase ya kwanza tuanze na hii, phase ya pili twende na sekondari. Kama tutaona tuone tuwe na form 1 mpaka form 4. Baada ya hapo tuhamie kwenye form 5 na 6. Kwa kuwa eneo bado linatutosha, tuende kwenye chuo cha ualimu pamoja na vocation training center kwa ajili ya kuona tunawezaje tukahold vijana kadi ambavyo wanatoka. Maana unakuta wengi wakimaliza form 4 hapo unaweza kukuta wamepotea hivi. Kwa angalau tuweze kuwashika, tunaweza kuwapata kwenye mifumo labda ya plumbing, electrical installation, tukaenda kwenye carpentry and joinery, welding, kadi ambavyo tutaona kwamba soko linatupa mwelekeo gani kwa wakati huo. Ni mradi endelevu unaoratibiwa na kusimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, yani BAKWATA mkoa wa Manyara, ambapo eneo la utekelezaji wa mradi ni ndani ya kijiji cha Magugu ambao kinapatikana katika kata Magugu, halmashauri ya Babati Vijijini. Mradi huu wa kitaalamu kabisa unatarajiwa kukamilika kwa awamu 3 ambapo utaanza mwaka 2026 na utaisha mwaka 2029. Mradi huu ni kielelezo cha utambuzi wa umuhimu wa elimu katika maendeleo ya jamii na nafasi ya elimu katika kujenga kizazi chenye maarifa, maadili bora na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo shabaha ya kuanzisha rasmi mchakato wa awali wa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa shule za Kiislamu katika kata yetu hii ya Magugu. Lakini jambo la pili kwenye hilo, kama serikali tunatoa pongezi kubwa sana kwa sababu ya jambo hili ambalo liko mbele yetu. Tunajua kwamba taasisi za dini zimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunakuwa na taasisi ambazo zinahudumia jamii. Leo hii kama ambavyo tumejuzwa kwamba tunaanzisha harambee kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ambayo itahudumia watoto wetu, vijana wetu bila kujali itikadi zao za kidini. Na kama ambavyo tunafahamu, tunajua kwamba shule zote ambazo tunazo ziwe za kidini zimekuwa zikihudumia wananchi bila kujali dini zao, ili mradi usikiuke misingi ile iliyowekwa. Moja, misingi ya dini husika, lakini ya pili misingi ya kisheria. Na tunajua sisi kuna watu wa Kristo ambao wamesoma pia katika shule za Kiislamu, lakini tunatambua kwamba kuna Waislamu wengi tu ambao pia wamesoma shule za Kikristo. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa hii juhudi, na kama serikali tunaunga mkono na tuko pamoja na nyinyi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shule yetu, na baadaye nimejulishwa kwamba kutakuwa na chuo cha ualimu
na ikiwezekana pia na VETA. Kwa hiyo tunaunga mkono juhudi hizo za BAKWATA katika kuhakikisha kwamba tunaongeza taasisi ambazo zitahudumia watoto na vijana wetu. Hati miliki ipo, kibali cha ujenzi kipo, kimeshatolewa na ukaguzi umefanyika kwa ajili kwamba ardhi yetu inafaa kujenga majengo kama tulivyokusudia. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachowaomba Waislamu tuliopo hapa na wasio kuwepo, tuhamasishane tujenge shule hiyo. Kwa uwezo wa Allah tutajenga shule inshallah. Tunayoona ndani ya BAKWATA ni maelekezo na miongozo na mafundisho mazuri sana ya kiongozi wetu wa kiroho ngazi ya kitaifa katika nchi hii ya Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Haya ni matunda yake kwa namna anavyotulea vizuri, anavyotuelekeza vizuri na kuitengeneza BAKWATA, kwamba BAKWATA hii ni mpya, si kwa maana ya kwamba ni mpya kwa kuanzishwa. Hapana, ni kwa sababu ya kule kutuambia viongozi na Waislamu tujitambue, tubadilike na tuache mazoea. Lakini akatutaka sana tushughulikie maendeleo, wa kumwombea yeye na wasaidizi wake wote na kuzidi kuliombea taifa letu. Mwenyezi Mungu aendelee kulifanya taifa hili lidumu katika amani yake na utulivu wake, lakini kuwabarikia wananchi wa taifa hili ili waendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa utulivu, kwa amani na kuweza kufanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Fedha taslimu tulizopokea ni shilingi milioni 7,324,600. Takbir! Takbir! Ahadi ni shilingi milioni 24,673,000. Lakini wako wenzetu waliotoa ahadi ya vifaa vya ujenzi. Nimepokea ahadi ya saruji mifuko 231. Lakini ahadi ya mchanga tipa 40. Takbir! Kwa hiyo jumla ya fedha taslimu, jumla ya fedha zote ahadi pamoja na taslimu ni shilingi milioni 31,997,600. Milioni 31,997,600. Mwenyezi Mungu awabariki nyote mnaonyosha mkono kwa kazi njema. Sasa na mimi kwa hatua hii ya kwanza ya awali naungana nanyi kwa kutoa hapa cash shilingi milioni 1 hii hapa, na naahidi shilingi milioni 1. Kwa hiyo jumla kwa leo ni milioni 2, 1 cash na 1 mwisho wa mwezi huu naimalizia. Takbir! Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu. Tuendelee kushirikiana namna hii katika kazi za jamii na hii kazi. Karibu Asmorin Garden kwa huduma za ukumbi wa kisasa wa sherehe mbalimbali, vikao na matukio yoyote yanayofiti katika ukumbi huu wa aina yake. Huduma ya camping yenye experience isiyo kawaida. Wow! Ukumbi wetu unaambatana na huduma nyinginezo nyingi ikiwemo mapambo, chakula,
muziki, live streaming na ofa nyingine kibao. Karibu Asmarine Garden celebrates life's harmony in style. Kwa mawasiliano nasi tupigie kupitia nambari ya simu 0628 008 008. Asmarine Hoteli, sherekea maisha ya ubunifu na mitindo. Karibuni sana. Wengi wako hivyo.